Hamjambo wanafunzi. Leo ningependa tuangazie umuhimu wa mandhari ya ofisi ya Chifu Mshabaha katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo mwanafunzi, hili swali ambalo linahusu mandhari linakutaka kuangazia kwanza sifa za wahusika ambao wanapatikana katika hayo mandhari, na pili maudhui ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo kwanza, kwa kurejelea sifa za wahusika, kwanza tunaweza kuona kwamba kuna Chifu Mshabaha ambaye ni mwenye chuki haswa kwa Waketwa kama vile Lonare. Pia mwanafunzi, utataja sifa za wahusika wengine kama vile Mtemi Lesulia ambaye ni katili na tunamwona anamwekea vikwazo Lonare haswa katika biashara yake ya mabasi ya uchukuzi wa umma. Pia utataja sifa za mhusika Mangwasha. Mangwasha ni mkewe Mrima, mamake Sayore na Kajewa. Ni mhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Kwanza, Mangwasha ni mcha Mungu. Anamwomba Mungu amhepushe na mabaya. Anasema msaidizi wake wa kwanza ni Mungu. Pili, Mangwasha ni mlezi mwema. Anawajibika na kuwahudumia watoto wake hata baada ya mumewe kupotelea kwenye ulevi. Tatu, Mangwasha ni mwerevu ama ni mjanja. Tunamwona anachukua nyaraka muhimu za kesi inayohusu ardhi ya Waketwa walioishi Matango. Anaenda kutoa nyaraka nyingine ama fotokopi bila Chifu Mshabaha kujua. Nne, Mangwasha ni mwanamapinduzi. Tunamwona anapambana kishupavu kuhakikisha wananchi wanachagua viongozi wenye haki na wenye maono. Tano, Mangwasha ni mwenye bidii. Anafika wa kwanza ofisini na kuondoka wa mwisho. Anawahudumia watu wote waliofika ofisini vizuri bila kulalamika. Hata ingawa tunaona mshahara wake ni mkia wa mbuzi. Pili, mwanafunzi, angazia maudhui ambayo yanajitokeza katika mandhari ya ofisi ya Chifu Mshabaha. Kwanza kuna uongozi mbaya. Tunaona chini ya uongozi wa Mtemi Lesulia, mazingira yanaharibiwa. Kwa mfano, kuna ukataji wa miti, kuna ufisadi ambao unafanywa. Kwa mfano, Sagilu ni mfanyabiashara ambaye halipii kodi anapoingiza bidhaa zake na pia anaingiza bidhaa gushi katika nchi. Pili, kuna maudhui ya ukabila. Tunaona kwamba Wakule walishikilia nyadhifa nyingi katika serikali ya Mtemi Lesulia, na Waketwa, hata wale ambao walikuwa wamesomea kazi, walizungushwa na kunyimwa kazi hizo katika serikali, afisi za serikali chini ya uongozi wa Chifu Mshabaha. Tatu, kuna mgogoro wa kisiasa. Wakule wanapanga kunyakua ardhi ambayo ni ardhi ya wanyonge ambao ni hawa Waketwa. Kwa hivyo hawa Wakule wanapanga vile watabadilisha stakabadhi za ardhi wanakoishi, ardhi ya Matango wanakoishi Waketwa, ili kuwanyang'anya ile ardhi. Tano, kuna maudhui ya uwajibikaji. Tunaona kwamba Lonare anaangazia maovu ya viongozi katika vyombo vya habari.